Mwongozo wa kujifunza Biblia. Aprili 30, siku ya Jumanne. Somo linasema kuangaziwa na Roho. Siku moja alipokuwa akisoma katika maktaba ya chuo kikuu, Martin Luther alifikia hatua ya mabadiliko katika maisha yake mwenyewe. Aligundua nakala ya Biblia ya Kilatini. Hakuwahi kujua hapo awali kwamba kulikuwepo kitabu kama hiki. Kwa furaha kubwa, aliposoma sura baada ya sura, mstari baada ya mstari, alishangazwa na uwazi wa nguvu ya neno la Mungu. Alipokuwa akipekua kurasa zake, Roho Mtakatifu aliangazia akili yake. Alihisi uongozi wa Roho Mtakatifu kadiri kweli zilizofichwa na mapokeo zilivyoonekana kutokeza kutoka kwa kurasa za maandiko matakatifu. Akieleza kisa chake cha kwanza akiwa na Biblia, aliandika, "Laiti Mungu angenipa kitabu kama hicho kwa ajili yangu mwenyewe." Ni kanuni gani tunaweza kupata kutoka kwa vifungu vifuatavyo kuhusu jinsi tunavyopaswa kutafsiri Biblia? Yohana Mtakatifu sura ya 14 ya 25 na 26, Yohana sura ya 16 ya 13 hadi 15, na waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza aya 20 na 21. Kilicho na nguvu sana katika mistari hii ni uhakikisho kwamba Roho Mtakatifu yule yule aliyevuvia waandishi wa Biblia hutuongoza tunaposoma maandiko. Yeye ndiye mfasiri wa kiungu wa ukweli wa kiungu. Cha kusikitisha ni kwamba watu wengi wanaojiita Wakristo leo wanapuuza kipengele cha hali ya kuzidi akili za kibinadamu cha kiungu katika Biblia na kutilia chumvi kipengele cha kibinadamu. Kwa kuwa shetani hawezi tena kutunyima Biblia, anafanya jambo linalofuatia kwa ubora: kuivua sifa yake ya kiungu. Kuifanya iwe kitabu kizuri tu au hata mbaya zaidi, chombo cha kukandamiza cha kidini ili kudhibiti umati wa watu. Wana matengenezo waliona wazi kwamba Roho Mtakatifu na wala si makuhani, maaskofu na mapapa alikuwa mfasiri asiyekosea wa maandiko. Kuna mahojiano ya kuvutia yaliyorekodiwa kati ya John Knox, mwanamatengenezo wa Uskoti, na Mariamu, malkia wa Uskoti. Mariamu akasema, "Mnafasiri maandiko kwa namna moja, na wao, walimu wa Katoliki ya Rumi, wanafasiri kwa njia nyingine. Ni muamini nani, naye ni nani atakuwa mwamuzi? Muamini Mungu anenaye waziwazi katika neno lake." Akajibu yule mwana matengenezo, "Na zaidi ya neno lile liwafundishavyo msimwamini huyu wala yule. Neno la Mungu liko wazi ndani yake, na kukionekana giza lolote sehemu moja, Roho Mtakatifu, ambaye kamwe hajipingi, anafafanua jambo hilo hilo kwa uwazi zaidi katika sehemu nyingine, ili kwamba kusiwe na shaka yoyote isipokuwa kwa wale ambao kwa ukaidi usalia katika kuto kujua." Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo kujifunza Biblia, hiyo imenukuliwa katika Ellen G. White The Great Controversy, ukurasa wa 251. Mungu akubariki sana na karibu tena katika mfululizo wa masomo haya.